panga ni nani kwako? Ukishamjua. Usalama hapa 100% umeupata. Karibu. Namwambia yeye, "Oh, mimi tena yomdegeze sauti." Unajua nakusikiza lakini sije ikawa ni chocho. Sasa hivi ninavyokuambia. Mawango ashajifungua. Sawa, jivunie na kitu ambacho sio chako. Utafanywa harusi. Je, ukanikuangalie. Hapo ulipo hujavaa 150 wewe. Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu. Kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu.